education, employment, yeah. Teachers, yes. Alafu the NHL, SHA, ukumba maritieto na. Then kwa chadani, kuri chagi wa chadani. Kiswahili, Kiswahili, Kizungu. Awach Kiswahili kata Kizungu. Ndio awach Kiswahili kata Kizungu. Aya awach mbe atiel miaro. Okay, Kizungu. Ama okay. Yangi akacha mama kwenye chao nyingi. Ametupilia mbali hiyo na Adani. Okay. Hiyo kandarasi ya Adani. Okay. Naitwa Otieno Lawrence Owuor. Nikiongea kuhusu mambo ya Adani. Adani ilikuwa project ya kupumbaza wa Kenya. Kwa sababu the buyer, the seller was secretly the buyer. Na alijificha hapo ndani. And is nobody, is just one person doing all this. Kwa hivyo msipumbazwe, Wakenya wasipumbazwe, ati kuna mtu anaitwa Adani ametoka ngambo ama nyingine kuja hapa. Adani alikuwa tu Mkenya hapa. Na yeye ndiye anauza airport, na yeye pia ndiye ananunua airport. Yeye ndiye anapiga bei, na yeye mwenyewe ndiye ananunua. Kwa sababu uwezi kuambia watu ati unauza airport without a reason. Hata ng'ombe inauzwanga kama kuna reason. Pengine uko na reason ya school fees, pengine uko na reason ya chakula kwa boma, ama ng'ombe yenyewe ni mgonjwa. The airports are doing well. Of late zimekuwa zikitengeneza profit. Ni kwa sababu tu walikuwa wanaweka watu wengine wenye hawajui mambo na operations za airport. For example, mtu kama Murkumen hakuwa na any knowledge about the management of the airport. Lakini si at airports zimekuwa zikileta ashara, na hakuna mtu alienda kwa public participation kuongea ya kwamba tuuze ama tuweke kwa kandarasi hizi airports zetu. Hiyo ilikuwa project na internal project ya ukora na inafanywa na serikali yenyewe. Hata huyo mtu anaitwa Adani sisi hatumjui. Na yeye ni mtu anatumika tu, lakini mnunuzi mwenyewe ako hapa hapa tu Kenya, na ako kwa serikali, na ni serikali yenyewe. Therefore, the issue of Adan, hiyo ni kitu serikali yenyewe ndiyo inajua, and we don't want to hear about it. Hiyo ni kitu moja. Kitu ya pili, serikali imekuwa ikisomesha watoto. Watoto wa Kenya wamesoma na wanafaa waandikwe kazi. For example, watoto wenye walifanya education, kuna wale wamemaliza almost 20 years, hawajawahi andikwa na wamefanya education, wengine wamegraduate, wamefanya education, wanasema tutaandika walimu, tumeandika sijui how many thousands. Hizo thousands zimeandikiwa wapi? Na wao wako wapi? Na wameandikwa na pesa ngapi? Hata ukienda kwa treasury, allocation yao iko wapi? Mbadi tunataka mbadi atoe allocation ya mshahara wenye umeanza kulipwa, those thousands wenye wanasema watu waliandikwa kama walimu. Wameandikwa wapi? Kwa sababu tuko na watoto wengi wamemaliza colleges hapa, wamefanya education, lakini hakuna hata mmoja ameandikwa. Na wale wenye wachache wenye walikuwa wamepelekwa kwa junior secondary, hata kulipwa ndio hawajawahi lipwa. Na inasemekana hata wanalipwa kama watu wapishi wa jikoni umuumu kwa vioski. Kwa sababu mtu mwenye amesoma, akamaliza, akafanya training yake, uwezi kumwambia hata utakuwa unamlipwa kitu kama 7,000 kwa mwezi hapa Kenya. Huyo ni mwalimu atakuwa anajilinda namna gani? Maneno ya SHA, kabla sijaingia maneno ya SHA, hii maneno ya kupeleka watoto ng'ambo,
Serikali iwache kurudisha mambo ya slave trade tena hapa Kenya. Hiyo slave trade mababu zetu walipigania miaka ya kale na ikaisha. And we don't want it to repeat itself again. We don't want it to rioka. Eh? Kwe uwe hata kama ni wewe, uwezi kuzaa watoto, alafu watoto wako waende walimenge kwa jirani, wakae kwa jirani, badala ya kufanyia wewe kazi, kufanya kazi kwa hii boma na boma inuke. Kenya is a country that can manage its own developments. Na hii ndio akili yenye tunataka. Watoto wainue Kenya. Eh? Sasa ukiexport hao watoto kupeleka ngambo, bila hata kujua unawapeleka wapi, wanaenda kufanya nini, and under which conditions. Eh? Siyo unarudisha ule ubeberu wa samani. Unarudisha slave trade ya samani, ambayo ilikuwa ngumu sana kumaliza. Saa hii sasa unarudisha kwa mlango wa nyuma. Hiyo unafanya kitu kizuri ama kibaya. Serikali inafaa iplan vile inaandika watoto. Tunataka watoto waandikwe, companies inuliwe, kama kikomi ifunguliwe, sugar industries tunataka zifanye kazi, these other companies pia zifanye kazi, so that hao watoto wenye wamesoma wapate kazi. Wawache kuwa exported bila mtoto kujua anaenda kukaa kwa nani na anaenda kufanya nini. Hiyo ni kitu inatukera sana sisi kama wazazi. Ya mwisho, mambo ya SHA. Mimi naona huo tu ni njia za kupora pesa za wananchi. Kwa sababu hii maneno, tumekuwa na system ya medical covers all along, na imekuwa ikiendelea mzuri. Wakati Uhuru alikuwa kwa kiti, hata watoto wa secondary walikuwa wanatibiwa bila shida yoyote. Mtoto akiwa mgonjwa, hata we mzazi upigiwi simu ati mtoto ni mgonjwa. Mtoto anapelekwa kwa shule, kuna medical cover, inamcover, mtoto anatibiwa na anarudi kwa shule kwanza kusoma. Hii maneno ya kwanza kuhepa-hepa na maneno atukuleta hii maneno atisha nini. Hizo ni lugha tu, na hizo ni lugha za kuiba pesa za Wakenya. Hii pesa tunaambiwa ati ziliporwa, sijui zikapelekwa police unit. Inaonekana hizo ndio pesa za Wakenya zenye ziliporwa. And we want to know kwa nini hizi pesa zinaporwa. Asandeni. Okay. Kwa majina naitwa Ali Semira, Chairman Bunge la Wananchi, Kisumu Central Square. Kupitia Adani, kila kitu serikali hii tangu iingie, pengine ilikuwa na maono mazuri sana, pengine ingefanyika vizuri, sipokuwa mambo waliharakisha mpaka wakati yenye mpaka hawakupatia wakati watu wakati, ama wao wenyewe wajipatie wakati angalau waone vile hii kitu ita succeed, such that watu wananchi wenye wanaletewa hii kitu wapongeze. Waliharakisha mpaka proper public participation was not done. This is what has brought all these problems. Because Adani issue, it could have been done well, so well. Public participation is fanya vizuri, na Adani wenyewe nao wajieleze, makakati yao, chenye wasafanya, na wapi, watu wafanye assessment. Mpaka wakati naletwa Adani, kila mtu angekuwa bado ako na swasisi. Unaona? Hii maneno ya mbona these questions, all these questions ingekuweko, lakini all these questions yenye inaendelea serikali yenyewe na raka yao ndio wameleta hii questions mingi sana. Sasa ndio inawasumbua. Tulikuwa tunawashauri wafanye vitu kwa ungwana. Mungwana arakisi maneno, mungwana anafanya polepole na maneno inafanya vizuri na pongezi inawafuata. Na hii vitu wenye unafanya kwa harakisha, mpaka pongezi inapotea, mpaka ladha yao ya serikali kwa wananchi inapotea.
Sasa unakuwa na shida badala ya kuwa na barabara yenye imenyooka. Hii ndio shida. Wabadilike, wabadilishe mwenendo. Waanze vitu wakijua wanafanyia wananchi, si wanafanyia serikali. Wanafanyia wananchi na waingize hii vitu hii kwa kichwa ya wananchi mpaka waelewe. Kwa sababu samani ujinga ndio ilikuwa mingi. Lakini wakati shule ilikuja sasa watu wameenda shule. Sasa uerefu iko mingi kuliko wajinga. Sasa wasitiritu watu kama serikali, amini ujinga ndio inaanza kutolewa. Whereby, uerefu ni wachache, wajinga ndio we. Sasa wanalazimishwa na vitu. Hii ikome na ikome na ikome. Sisi wananchi tunataka tupate mawaidha na tupate kujua na tupate kuonyeshwa na tupate kusikia mpaka tunasema sasa hiyo ni sawa. Sasa pengine uongelee swala la afya. Tunaona kwamba rais amesema kwamba ataboresha bima ya afya mpya ya SHA. Unaona kama itasaidia wananchi ama bado? Kwa kusema ukweli vile SHA ilikuwa ni njama sana. Ni nzuri sana. Kwa maana hii yenye nafutwa inatolewa ilikuwa inaibiwa na private hospitals. Hiyo pesa ilikuwa inakuwa claim after claim mpaka watu hawakuwa wanajua. Lakini kwa kusema ukweli madaktari wenye wana claim hizi pesa kwa private wameajiriwa na serikali. Sasa chief ingekuja kwa njia ya pole na uerefu, watu wa serikali wenye wameajiriwa kwa serikali wangefanya kazi kwa serikali. Na unawakuta kutoka asubuhi saa 2 mpaka saa 11. Ndipo sasa wanaenda kwao. Saa hii sasa vile pesa ilikuja inakuwa claimed anyhow, walienda kwa private what? Wakatoka kwa serikali. Sasa ujui kama wanafanyia private ama wanafanyia serikali. Unachanganyikiwa. Mpaka mwenye anakuambia aenda kwa chemist fulani ni mtu anafanya na serikali, na akupeleke kwa chemist ya serikali, anakupeleka kwa chemist private. Unaona? Sasa hii kitu ingekuja ile ya serikali na ya madaktari wae wa serikali wenye wanaenda kutibiwa wae wa serikali. Ingekuwa sawa. Na ilikuwa kwangu mimi ilikuwa wazo zuri sana. Isipokuwa vile wameileta ndio inaleta shida. Tafadhali aende warudi nyuma kabisa, wananchi waelewe, madaktari wenye wanapinga hii waelewe, warudi kwa serikali, wafanye kwa serikali mambo inyooshwe vizuri sana. Mimi ni Bishop Ernest Owino. Nataka mwambie Samuel Ruto, you are our president. We believe you. But kama tumependa wewe na mimi hiyo, usijaribu kabisa, ukijaribu kabisa unaweza toka na one time. Mungu yenyewe ndiye anachagoga watu. Mungu. Na kwa nini wapa nafanya binadamu hapa nafanya kazi mzuri? Sasa hii hata mimi nasungumza kwa hii media. Nasungumza na njaa. Unakataza sisi hata kuenda kwa choo. Ukienda kwa dawa unanunua. Ukienda kwa sukari tulikuwa tunanunua juice bei nzuri. Sasa hii imeenda juu. Kwa nini chakula ndio unaweka bei ya juu kwa Wakenya na mimi? Jihadari. Ruto amesema ametoa Adani, kandarasi ya Adani anatoa nje. Wewe kama mwananchi unaweza sema nini? Kandarasi ya Adani, hata mimi hakuna kitu mimi naweza songomosa hapo. Mimi ni mtu iko na 100% head. Kazi ya Adani hiyo ni pesa yenu unaweka kwa mfuko. Hata bwana inja pana pata hata dururu. Hiyo ni yenu ya kukula huko nyumbani. Adani hiyo hata sita pana. Adani hata sita pana sikia tamsi ya Adani. Adani kama umeondoa contract yake ni mizuri. Kwa maana watu wa Kenya sasa watapata faida. Lakini ile kitu mimi narudia wewe. Rudisha kazi ya mitani mara moja. Watoto wapate kazi. Uhuru aliwacha hiyo, Kibaki aliwacha hiyo, na kwa nini wewe unaondoa kazi ya mitani ya watoto yetu hii? Kwa nini unatoa?
Wache watoto wapata maana na hiyo kasi ya, ya miteni. Mimi nataka mwaka mpya tunaombea wewe kama mimi bishop na mimi na hii mwaka mpya rudiza kasi ya Dani na ulete opao watoto na chimba naye mtaro. Kwanza kabisa ningependa kwa majina naitwa Victor Orwa na ningependa kwanza na ile jambo la Adani. Adani vile tumeona rais amesema hapo ameitoa. Sisi bado tunaona kuna jambo bado limefichwa hapo hivyo. Sababu watasema wameitoa tu kwa jina Adani lakini wenye walikuwa wamepewa hiyo tenda ndio watarudi bado na kampuni nyingine. Sisi shida yetu sio kampuni yenye inaifanya. Sisi shida yetu ni process. And pia kama tutapata faida ya pesa kama nchi. Kwa nini tutumie pesa nyingi kwa mradi ingine yenye pengine haitaleta hiyo pesa kulingana na vile pesa inahitajika. Kwa kimombo tunasema misplaced priorities. So we are sisi tunaomba tu serikali yetu ikiongozwa na William Ruto president awe na priorities zake clear. Tusiweke mbele mipango ya kupoteza pesa ama zile zenye zinapeana kickbacks kushinda zenye zinafaidika wananchi. Ya pili ni kuhusu ile mambo ya inaitwa SHA. SHA kuna system yenye imekuwa tumekuwa tukitumia inaitwa NIF. NIF imekuwa na system already. Kwa nini serikali ilipe over 7 billion when they na vile vile pia wanasema hawana pesa. Kwa nini walipe 7 billion na kuna system in place? Why couldn't they just kwa nini hawange ibadilisha tu waifanye hii NIF iwe kwa kiwango kenye walikuwa wanataka ikue using the same system that is already there? Kwa nini serikali ina lazima ipeane tu pesa? Itoe pesa ya wananchi na vile na pia serikali hii ndiye inasema tuna pesa. So hapo tunaona kama matumizi ya pesa ya umma haikuwa imepewa kipaumbele. First priority, the priority still matters to us. So Ruto should anafaa aweke nyumba yake in order. Lastly, lastly, maybe not even lastly, but kuhusu hii mambo ya kuajiriwa kwa walimu. Tumeona wakisema kila mara sijui wamepeleka watu ngambo 1100 sijui ngapi na hao watu sisi hatuwaoni. Hata hii mambo ya walimu pengine wanasema tu kwa mdomo. Mtu kama rais anafaa kama amesema kitu inakuwa kama law na inakuwa inaonekana kwa communities zetu. Hakuna haja ya rais kama hajajipanga, kama hajaweka mikakati vizuri, akuja aseme kitu yenye haijafanyika. So kama rais akona mpango ya kuajiri walimu, kama serikali yake iko na mpango ya kuajiri walimu, iwe ya ukweli, si ya kusema tu ile ya kutenga kila siku tumetenga tutapanga tutafanya na hatutawaona. The figures are good. Hizo namba zenye anasema ni nzuri. Lakini zitakuwa za ukweli ama za kusemwa tu na zimepita tu hivyo. So we are demanding accountability from the president. Na mambo ya hii ya malipo ya chuo kikuu ama vyuo vikuu inaitwa university funding model. Hii tunaomba kwa unyenyekevu rais because sababu kila kitu imeonekana ni rais ndiye anafanya. Hatuna watu wengine wanafanya kitu, lazima rais ndiye afanye kitu. So tunamuomba pia vile nimesikia hapo akiongea atoe hii system ya funding mpaka iwe applicable kwa wananchi. Sababu sisi wazazi wetu wanaumia sana. Hizi ziko kwa clusters. Hizi clusters ni kama tu ziliwekwa tu hapo for formality.
kila mtu akiapply wanawekwa tu kwa ile cluster yenye wanalipa pesa nyingi, ile irrespective of your ability. So tunaomba tu tuendelee na ile muundo ama mpango ya kitambo mpaka hii system iwe accepted and attainable na sisi wananchi. Asante. Kwa majina ni Vincent Opondo from Kisumu West. Kenya naweza sema kuhusu serikali yetu na hayo yote ambayo rais anasema, haya yote ni porojo. Rais wetu anatuelekeza kama mwanaume ambaye anataka msichana. Mwanaume akitaka msichana atamwambia mambo yote matamu. Hata kama msichana ni wa kanisa atamwambia kuja tu, nikishakuoa tutaingia hata kwa kwaya. Lakini akishaingia kwa box waigishi, huyo mwanaume atatoroka hata waienda kanisa. Na hiyo ndio kitu Ruto anatutumia nayo. Anataka tu vitu zake ziendelee vizuri, akishatuingiza box tukubali, alafu baadaye anatugeuka. Hii mambo yote tunakataa kwa sababu mwishowe haina faida. Kwa majina ni Vincent Opondo kutoka Kisumu West, na yenye naweza sema kuhusu serikali yetu na kiongozi wetu, wanatuchezea. Mwanaume akitaka msichana atamtongoza kwa njia rahisi na muingize kwa box. Msichana akioa wa kanisa atamwambia nikikuoa tutaenda na wewe kanisani. Lakini akishamuingiza kwa nyumba atageuka na hata wahi kanyaga kanisa. Na hiyo ndio ni kitu Ruto anatutumia nayo. Anataka tuingize kwa box, lakini baadaye yeye ndiye anafanikiwa na anakuwa na vitu mingi. Kama ni wasomi na watu wote na majajes na hiyo serikali yote watu wamesoma, na mbona wanaelekeza vitu hata kama wananchi wamekataa na wanasema wanatumia public participation. Public participation ni aje na wananchi wamekataa nao wanaendeleza vitu na yenyewe wanasema wamesoma? Mimi hata vitu zenye wamesoma waelewi. Tukiongelea mambo na Adani na Shaa, hizi ni vitu zenye bado wanataka tu kutimiza ahadi zao, lakini sisi wenyewe haitatusaidia kwa sababu hao wenyewe hawatibu hata watoto wao kwa hizo mahospitali. Sisi ndio tunaelekezwa huko, lakini hao wanaenda nje na ma private hospital yenye wanasema. So all of these things are just null and void issues. That is all that I can say about our government. Thank you. Andikisha walimu mpya kufikia Januari mwaka unaokuja. Unaona kama hiyo itasaidia ama itapunguza msaada? Mambo na masomo nayo. Ni sawa. Kwani na nitafia? How do I get the mic here, dog? Sawa. So that's the step. So that's the difference. Wajua, sawa. Sawa. Approach. Mambo na masomo pia tuwezi ongelea kwa sababu mambo na masomo pia tu ni mchezo. Ukiangalia hata walimu wenye wanaenda kukosa kazi Januari ni wengi kwa sababu wenye CBC imeingia. Walimu wenye walikuwa wanafundisha form 1 hata wenye walikuwa naajiriwa na teacher na parents shuleni, au watu wanaenda kukosa kazi. Lakini akisema sasa hivi ati walimu wanaenda kuajiriwa wengi, hakuna kuajiriwa hapo kwa sababu in secondary school already kulikuwa na extra class. Na sasa hii extra class hakuna mwenye anaenda kujoin form 1. Meaning extra class iko hapo yenye ilijengwa form 1, pia mwenye ameenda form 2 extra class iko. Lakini ukirudi kwa primary ndio sasa hivi wanajikakamua ili wajenge extra class for the people of CDC ili wasonge. So education pia Ruto ametucheza. Sasa hivi watu wana strike hata wenye wako university, hata uoni utamu ya kusoma. Yaani unasoma na hata gachagwa kabla tolewa alisema kuna kazi. Meaning our serikali, our government wanaona tunasoma lakini hakuna kazi. Kwa sababu ili upewe kazi unatoa kitu kidogo. Sasa kitu kidogo pia utatoa mpaka lini? Unataka usome na pesa, kitu kidogo pia utoe. Meaning hii serikali yetu yote imetucheza. Na imetucheza kwa masomo, kwa afya, njia yote, hata security. Kila kitu ni mbaya Kenya. Hii kitu hata Eri Ruto tuamalize tu term zake, tuende election tuchague watu mpya. Asanteni. Sawa, na pengine uko ona. Asa, we are kushikia mic.